Mimi kwa majina Samuel Bii, mkazi wa Jamase, kaunti ya Nandi, na mzee wa kanisa la ACK, Diocese of Kapsabet. Na nitasema machache kuhusu janga hili la corona naingia Kenya. Kwanza nashukuru serikali ya Kenya kwa sababu tunaona inatupatia chanjo, vaccine. Na tena nashukuru wa Kenya wenzangu wamekuja kwa wingi kupatiwa ya chanjo hilo. Kwa kweli ni janga ambalo limepatia dunia shida nyingi, kasi kwa watu wa dunia, Kenya pia ikiwa ndani imepotea, imeangamia, businesses, biashara imeanguka, vitu vingi vimeenda kombo. Inasemekana karibu kila kitu imekuwa upside down, lakini tunaomba maombi hasa zaidi na misa serikali upatie watu wa makanisa chanjo kwa wingi, kwa sababu hao pia wanakutana na washiriki tabaka mbalimbali kila wakati. So serikali ipatie hata watu wa kanisa chanjo. Mimi kwanza, mimi nimepata chanjo ya kwanza na ngoja ya pili. Hapo nyuma nikisumizia corona nilipata maono kidogo, ama maono mwezi wa August 2019 kwamba corona inaingia, ama SARS, kwa sababu ni jina ilitumika ni SARS, na sikuchukulia maanani sana, sikuchukulia serious sana. Lakini 3 months baadaye, 4 months baadaye, December 2019 ikaingia dunia. Alafu tulipata Kenya, iliingia Kenya March. Nikaanza sasa kufikiria vizuri, so maono iliingia kwangu miezi minne nyuma, na sasa imeingia Kenya. Nikaanza kuwa na fikira mingi, kwanza yani saidi mbona nilipatiwa hivyo. Nikafikiria kabisa, maono iliendelea kwamba maombi nataka, maombi na sio maombi, kutubu dhambi sana, kwa sababu dhambi imeingia dunia zaidi hata kushinda mema mazuri. So naimisa maombi na kutubu kwa wingi, wa Kenya tutubu zaidi, na hata dunia tutubu zaidi, ili janga hili litoke, itoke ili tupate nafuu. Baadaye pia nilipata maoni kiendelea kwamba kwa sababu ya hiyo dhambi, na maombi ifanyike kwa wingi kutubu dhambi. Nikapata maono kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi nzuri, amani.